mkubwa mkubwa anatoa suruali anawekelea kwa matunda ya chairman. Saa hiyo anawekelea anainua miguu juu. Na ni mama wa miaka 70. Sasa huyo mama mnataka aje naye na sisi tunataka huyo mama tutolewe kwa soko kabisa kabisa. Anashika watoto ya wenyewe anawaleta polisi. Na saa hii hakuna kitu amefanyiwa na mtu. Anamleta polisi na anafungwa. Sisi hatuna shida na yeye sababu amekuwa akikuja polisi kila mara kila mara. Tumekuja ndio polisi wajue si yeye akuanga anakosewa. Anakuanga amekosea sisi wote. Ni pale tumekaa tumenyamaza, tumejaribu kumshikilia lakini yeye hakai kukaa na watu. Ndio tumesema leo tumeamua imeisha. Ndio tuseme tukuje hapa ndio tupatiane heshima na yeye. Ungovernable, hakai na watu, matusi na kufanya vitendo zingine akitishia watu. Ati sababu yeye si wa jamii ya Wakikuyu ama jamii yenye iko hapa ati yako na special treatment. Na tumejaribu kukaa na yeye amekataa kukaa na sisi.